Introduction, karibu katika ulimwengu wa kipekee wa Marabou Stork. Ndege hawa wa kushangaza, na muonekano wao tofauti na tabia zao za kuvutia, ni ajabu halisi katika ulimwengu wa ndege. Kabla hatujaanza safari hii, hakikisha kubonyeza kitufe cha kupenda ikiwa uko tayari kuchunguza miujiza ya Marabou Stork, na usisahau kujiandikisha kwa ajili ya maudhui mazuri zaidi ya wanyama pori. Ukweli wa kuvutia kuhusu Marabou Stork. Muonekano wa kifalme. Marabou Storks wanajulikana kwa ukubwa wao na muonekano wao wa kipekee, na vichwa vyenye manyoya kidogo na kifuko kikubwa cha koo. Timu ya usafishaji wa ekolojia. Kama timu ya usafishaji ya asili, Marabou Storks wanacheza jukumu muhimu katika kudumisha usawa wa ekolojia kwa kula mizoga na taka. Tabia za kijamii. Mara nyingi, ndege hawa hupatikana katika makoloni, wakionyesha tabia za kijamii kama vile kujenga vitawi vya pamoja na kulea vifaranga kwa pamoja. Usambazaji mpana. Marabou Storks wanapatikana katika mazingira tofauti kote Afrika kusini mwa Sahara, kutoka maeneo ya mijini hadi maeneo ya maji, wakionyesha uwezo wao wa kubadilika. Ndege na tabia za kula. Shuhudia ndege hawa wanavyoruka kwa mbawa zao kubwa, na ujifunze kuhusu tabia zao za kula, ikiwa ni pamoja na kula mizoga, uwindaji, na kutafuta chakula. Kuhamasisha na wito wa hatua. Ikiwa umepata ukweli huu wa Marabou Stork kuwa wa kuvutia, usisahau kubonyeza kitufe cha kupenda kuonyesha upendo wako kwa ndege hawa wa kipekee. Ikiwa unataka kujifunza zaidi kuhusu maajabu ya wanyama pori, jiunge na kituo chetu kwa kujiandikisha na kuwa sehemu ya jamii tunayoendelea kuchunguza ulimwengu wa asili. Msaada wako unachochea safari yetu, na pamoja tunaweza kusherehekea maajabu ya Marabou Stork na miujiza ya ulimwengu wa asili.